katika sehemu kwa jumla ya jimbo hili la Rift Valley, kuna operation inaendelea na tunashukuru kwa sababu imezaa matunda na inaendelea kuzaa matunda. Tunashukuru na tunataka wananchi wote ambao wako katika hizo kaunti sita waunge mkono serikali ili tuweze kufanikisha operation hii. Wale ambao wanasambaza maneno ambayo ni ya kupotosha kuhusu operation hii, ninawasihi waache na wapatie nafasi maofisa wa usalama wafanye kazi yao. Tunajua ya kwamba majambazi hivi sasa wamebadilisha mtindo wao na wameweza kuingia katika sehemu ambazo hapo awali ilikuwa na amani na wameanza kuhangaisha wananchi. Sisi pia tutabadilisha mtindo na mienendo na mpangilio ili kukabiliana na wao jinsi sheria imetupatia nafasi. Kwa mujibu hiyo, wale majambazi ambao wamezoea kuvizia magari katika barabara kuu kutoka Kitale kuelekea Ludwa, pia tunawaweka kwa notice, na kwa kufuatia hiyo, ili tuimarishe usalama katika sehemu hiyo, tumeamua ya kwamba kuanzia leo magari yote ambayo yanatumia barabara hiyo yatalindwa na watakuwa na escort ya vikosi vyetu vya usalama. Itaweza kuwapa escort kutoka sehemu inaitwa Lami Nyeusi kuelekea Kainuku na vile vile kutoka Kainuku kurudi sehemu inaitwa Lami Nyeusi. Hii ni kwa sababu ya usalama ya wananchi na usalama ya kila mtu ambaye anatumia hiyo barabara. Kwa hivyo ninatoa wito wale ambao wanatumia barabara hiyo washirikiane na maofisa wa usalama haswa polisi ili waweze kuwaongoza katika usalama ya hiyo barabara. Nataka kurudia nikisema ya kwamba hatuna nafasi na majambazi. Tutawasaka, tutawarokota na tutawashughulikia jinsi inavyotakikana, manake wametuletea madhara ambayo hatuwezi kugharimia kwa wakati huu. Hakuna nafasi hata kidogo ya ujambazi katika sehemu hii. Kwa hivyo nawaomba viongozi wote, wananchi wote, tuungane, tushirikiane ili tuweze kuangamiza janga hili ambalo kwa muda mrefu imetuhangaisha katika sehemu hii. Serikali iko na wajibu na imejitolea, na tutahakikisha kwamba ujambazi katika sehemu hii na wizi wa ng'ombe unatokomezwa na unamalizwa once and for all.